hatujakula, tunakula kibahati. Bazu wai vijana wengi sura na ID inasema vitu tofauti. Ukiangalia vijana saa hii sura yao inasema au ni vijana sana. Amesema Kawira aende nyumbani na amesema anashukuru Ruto kwa kuwasaidia na government ya Kenya kwanza kuwasaidia kwa sababu shida ya Kenya ama shida ya Meru ni Kawira Mwangaza. Mimi ningeomba sini. Ningeomba Senate, mimi siombi Ruto. Hakuna kitu na muomba. Mimi naomba Senate ya kwamba kabla Kawira aende nyumbani, kama shida ya Kenya ni Ruto. Shida ya wa Kenya ni Ruto na Gashagwa. Hatujakula, tunakula kibahati. Bazu wai vijana wengi sura na ID inasema vitu tofauti. Ukiangalia vijana saa hii sura yao inasema au ni vijana. Sura yao inasema hao ni wazee, lakini ukiangalia ID inasema hao ni wazee kwa sababu wanakula kibati na wanalala late. Inamaanisha shida yetu ni William Ruto. So ndugu yangu, kabla Wameru wanapigana tu na mtu mmoja, Kenyans wanapigana na William Ruto. So kabla watoe Kawira Mwangaza, sisi shida yetu kutoka Vanga Tubusia, shida yetu ni huyo mtu ambao unasema eti mmeletea shida yenu. Sisi shida yetu tunataka Ruto aende Kenya kweni. Ni Kenya ikikuwa sawa, hata Kawira na Meru itakuwa sawa. Hiyo mambo unasema miraa na mugoka. Juzi hapa sisi tukiweka sufuria kwa kichwa, walituambia kwamba sisi hatulimi, walikuwa natupigia picha kama kwa mahindi. Saa hii tumerudisha sufuria kwa nyumba, au wajatoa mahindi kwa samba. Hatujui kama hiyo mahindi zao walikuwa natupigia picha, hatujui kama ilienda na ilinino na ilinyesha lini, na pesa walichukua. So my friend, ndugu yangu, nimesikia jamaki kuita mheshimiwa. Mimi pia nitakuheshimu kama hiyo mheshimiwa, lakini mheshimiwa aende waambie bosi yako William Ruto ambao unapelekea Kawira Mwangaza ya kwamba Kenyans wako shida na shida yao kubwa ni William Ruto. Waweke maisha kuwe chini, wafanye vitu za kweli. Then hata Kawira hata huko Meru, bei ya nini, hiyo mambo ya miraa, mambo ya mugoka, mambo ya nini, itakuwa sawa. Unaona? Lakini kama nyinyi mumekaa kwa kona, kwa sababu mimi, unajua mimi Gaucho, naogopa kunguni, Raila Odinga, landlord, na bibi yangu akininyima. Mimi nakutuma ya kwamba uende useme ya kwamba mimi nimesema shida ya Wakenya ni William Ruto. Shida ya Wameru ni William Ruto, sio mama Kawira. Kawira ni mtu tu ambao mmekaa chini, mkae chini, mwanze kumchorea ili atolewe. Wewe utaki kama na Meru. Wacha ni wao mama aongoze. Na mimi naomba Senate mukonsida huyo mama amalize tamu yake. Hao wanaume wangoje 2027. Asante na Mungu awabariki. Mimi